Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimewasili katika mkoa wa Songwe katika halmashauri ya wilaya ya Momba kule Tunduma na kupokelewa kwa shangwe kubwa huku mamia ya wafuasi wa chama hicho wakijitokeza kwa wingi na kuwapokea viongozi wao wa kitaifa. Na hii ni baadhi tu unayoiona hapa, ni baadhi tu ya shangwe la wananchi wakiwa wanampokea mwenyekiti Freeman Mbowe katika eneo la Tunduma. Tazama, hapa ni uwanjani pia. Unatazama namna ambavyo uwanja umeweza kuwa na watu wengi kweli kweli, umefulika uwanja umefulika kweli kweli, na mengi yamejiri katika ziara ama katika uzinduzi wa mikutano katika mkoa wa Songwe ama mikoa ambayo inajumuisha kanda ya Nyasa kwa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo. Na mimi nikupe nafasi ya wewe kushuhudia yale ambayo yameweza kujiri. Hii ni Hot Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari zetu na matukio yetu kwa ujumla wake. Jumapili bom! Yeah! Yeah! Asante sana. Niombe sasa mheshimiwa mwenyekiti nimkaribishe mwenyekiti wa mkoa wa Songwe. Jumapili bom! Yeah! Yeah! Asante sana. Niombe sasa mheshimiwa mwenyekiti nimkaribishe mwenyekiti wa mkoa wa Songwe. Ukimwona kijana wa chini ya miaka 40 yuko CCM, huyo mkafunge, mumfanyie toba. Ana matatizo huyo, ana misukule. Iki chama kimechoka. Ni lazima tukipumzishe ili tuweze kutafuta mbinu mpya ya kubadilisha maisha wananchi. Leo mnazungumza maji hakuna. Inakuwaje mnakosa maji? Huko ni bonde la maji. Hata ukichimba mita 50 hapo unapata maji. Mita 50 wacha mito. Ukichimba mita 50 hapo unapata maji safi na salama. Wananchi wanakosa vipi maji? Kwenye inchi yenye dhahabu, kwenye inchi yenye almasi, kwenye inchi yenye mbuga za wanyama, kwenye inchi yenye ardhi. Mnalima mahindi, mnalima nafaka mbalimbali, lakini ninyi bado ni maskini, kwa sababu wanaofaidi kilimo cha rukwa sio ninyi wakulima, ni wale wafanyabiashara wa kati ndio ambao wanajua faida ya kulima mahindi ambayo mnalima ninyi. Uongo kweli? Nimekuta wananchi wa Rukwa ni masikini wakati ninyi mnalisha taifa.